Mamilioni ya watu huishi kwenye makambi ndani ya hema, walala ndani ya nyasi. Hawa ni wahamiaji, wamekimbia vita. Twawaandalia historia ya Lolita, bibi mrembo ambaye ni yatima. Kijana moja wa Goma amemtamani na kumpenda kwa urembo wake. Amesema atakuwa mchumba wake hadi ampeleke nyumbani. Lolita hana baba, hana mama, aishi kwenye kambi, maisha mabovu sana. Apa jwe? Luka! Luka! Kila siku ni kazi ngumu kwa kupata chakula, lakini macho ya roho ni makubwa na kutoa mapendo kwenye hali ngumu. Bibi mrembo maskini, mhamiaji wa vita, na kijana wa pesa ambaye ana mali yote. Itakuwaje umpende bibi mhamiaji mkimbizi maskini ndani ya kambi? Historia hii ni kitendawili. Hii ni maisha ya maelfu ya watu wanaokimbia vita mashariki mwa Kongo. Huzuni, vifo. Lolita ametoka kwao, ameriti tu viatu vya babaye. Dans un compte déplacé, on peut pas l'envier. Mkimbizi ana haki, haki ya kupendwa, haki ya kuheshimiwa, haki ya mateso yake isisahaulike. Lolita amerithi viatu vya babaye, yeye ni yatima lakini apendwa. Mwenye mkwe kalme mutaona. Oh, mwana. Mutaona. Tutamwona kweli tukona. Unatutemeza siku. Debu tulitokea kuparcele. Mwenye mkwe kimya tuta. Hapana. Si ukuka. Alikuwa kana. Oh, tunja kutuja tu mwanamuke. Alikuwa kana tokea kule. Mwenye ba mzuri. Mwenye kwa natakia kwa natenja. Mkwe kimya, mkwe kimya. Mkwe kimya. Debu kwa kamia kwa tena nchoka. Yato ni nanichoma. Petit, au j'ai fait moi y vivre ou couper moi moi comme ou comme quand quoi vous ni mona moi y barabara fait moi j'ai na que y a me kunda y vivre ou me kunda kidog j'ai na que Lola quoi vous ni a pas y vivre wapi apa apa Kaka debu tulitembelea au jua na huko naenda mbona unakuwa tuki dogo tu na atukusimuliaga mingi mke kwa tuko kaka hapa unapitisha kiasi kwa mtu mapondi kwa mtu mwanamke wa kuoa kumbarefu mke mnakuwa calme mtu analoonesha kaka unafika mwisho huku kabisa uko na bafie kule mko mna comprendre situation yeye mko a comprendre mke tuende tuangalie hapana debu tulende tu mwa mapori yote kwa vitu petit tu veux venir utakosa kuna pita mbele petit angalia petit angalia. Usiseme kama huko mwanakutuma, uangalie kama iko kisho ufene utakia tuambia.
calme, mon pauvre. Venez, Magisiko. Jambo. Jambo, da. Lolita, Lola. Acha mkono wangu pale bado. Kadogo tu. Lolita. Lolita, fio amukan. Lola, c'est Afrika mvile. Kila mtu ana haki ya kuishi. Jo atuletea somo. Amemtamani na kuleta mali. Ni nani atapokea mbuzi hii? Lolita ana viatu viwili tu vya babae kama uriti. Sasa hapa tunaenda sawa. Mali ilikuwa kutumbukia mkartier. Tumbukia yeye, tushatumbukia kule. Tunatumbukia tu. Ni ilikuwa manifu mwa. Yeah, mimi nachoka. Ihendo ya nyangumba. Ihendo ya nyangumba yuyu. Angalia ngwa turudi. Ngwa turudi tena hivi. Turudi huko. Kama kwa hiyo shet mama seri. Odi. Karibu. Mm.
Lolita. Mais où t'es namina kuya? Atakama uko fio amukan. Il se na sema angalia. Rafiki yangu ya nani sindikiza. Na kuletea mbuzi basi ya mapenzi yenye niko na kwako. Kila mtu ana haki ya kuheshimiwa. Wahamiaji na wakimbizi pia. Historia ya kitenda wawili. Vraiment. Je, ni nani atatega? Baba, mponi wapi? Nipo mwenyewe ndani ya kambi. Mama, baba, mponi wapi? Nipo mwenyewe ndani ya kambi. Waleta mali nitowe kwa nani? Elle est belle des collines, mais c'est une orpheline. Elle vit dans un camp de déplacés, où la vie n'est pas à envier. Mais un homme de la ville est tombé sous ses charmes. Un beau citadin a demandé sa main. Lolita, elle est belle des collines, mais c'est une orpheline. Elle vit dans un camp de déplacés, où la vie n'est pas enviée. Mais un homme de la ville est tombé sous ses charmes. Un beau citadin a demandé sa main. Dans un conte déplacé.